anapiga kinanda cha kanisa, shujaa anapigana na konokono, naye mwanaume uchi anapiga tarumbeta kwa nyuma ya mwili wake, iliyopakwa rangi kwa brashi za manyoya ya kitambaa au karatasi ya ngozi na watawa wa kiume, wa kike na mafundi wa mijini. Picha hizi za ajabu zilijaa pembezoni mwa vitabu vilivyodhaminiwa zaidi kutoka enzi za kati. Mchoro wao uliwasilisha hadithi ya upili iliyokuwa tajiri kama maandishi yenyewe. Picha zingine huonekana katika maandiko mengi yaliyopambwa na mara nyingi huimarisha maudhui ya kidini ya vitabu hivyo. Kwa mfano, nungunungu anayekusanya matunda kwenye miiba yake angeweza kuwakilisha shetani akiiba matunda ya imani, au Kristo anayebeba dhambi za wanadamu. Hadithi za enzi za kati zilidai kuwa mwindaji angeweza tu kumkamata farasi wa kifalme anapoweka pembe yake kwenye mapaja ya bikira. Hivyo anaweza kuwakilisha aidha jaribu la kingono au Kristo akinaswa na maadui. Sungura wakati huo wangeweza kuwakilisha tamaa ya kibinadamu na kujaribu kujikomboa kwa kujaribu kutengeneza mziki mtakatifu licha ya mapungufu yao. Marejeleo haya yangeeleweka na wazungu wa enzi za kati kutokana na sanaa na simulizi za mdomo, ingawa baadhi yake yamekuwa ya ajabu zaidi kwa karne zilizofuata. Leo hii hakuna mtu anayeweza kusema kwa uhakika maana ya kawaida ya picha ya shujaa anayepigana na konokono, au kwa nini mara nyingi shujaa anaonekana kushindwa. Konokono huenda anawakilisha kifo kisichoepukika ambacho hushinda hata mashujaa hodari, au inaweza kumaanisha unyenyekevu na haja ya shujaa kushinda kiburi chake mwenyewe. Maandishi mengi yaliyopambwa yalikuwa nakala za maandiko ya kidini au ya kale, na watunzi vitabu walijumuisha mawazo na mitazamo yao katika michoro hiyo. Tarumbeta ya sehemu ya nyuma kwa mfano, huenda ilitumika kama njia ya haraka kuonyesha kutokubaliana na kutoa kejeli kuhusu yaliyomo kwenye maandishi. Picha zinaweza kutumika kutoa maoni ya kisiasa. Maandishi ya Smithfield Decretals yanaonyesha sheria na adhabu za kanisa kwa wavunja sheria, lakini pembezoni kuna bweha anayenyongwa na bata, mfano wa watu wa kawaida kuwageukia wakandamizaji wao wenye nguvu. Katika Kronika Mayora, Matthew Paris alieleza kashfa ya nyakati zake, ambapo mkuu wa kiwelisi Griffin alianguka hadi kufa kutoka kwenye mnara wa London. Wengine waliamini mkuu huyo alianguka na wengine kufikiri alisukumwa. Aliongeza mtazamo wake pembezoni, unaonyesha mkuu huyo akianguka hadi kufa akijaribu kutoroka kwa kutumia kamba iliyotengenezwa kwa shuka. Picha za pembeni nyingine zilieleza hadithi za kibinafsi zaidi. The Luttrell Psalter, kitabu cha Zaburi na sala kilichoagizwa na Bwana Geoffrey Luttrell, kinaonyesha msichana mdogo akinyolewa, huku kijana na mnasa ndege kwa nyavu. Kipara kwenye kichwa chake kinaonekana kuwa kinamea tena, kikionyesha kuwa ni kasisi anayepuuza majukumu yake. Hii inahusiana na kashfa ya kifamilia ambapo kasisi kijana alitoroka na binti ya Bwana Geoffrey, Elizabeth. Pengine mshauri wa kiroho wa familia hiyo ndiye alichora picha hiyo ili kuwakumbusha wateja wake makosa yao na kuhimiza ukuaji wa kiroho. Wasanii wengine hata walijichora wenyewe kwenye maandiko hayo. Picha ya mwanzo wa kazi za Christine de Pizan akimkabidhi Malkia wa Ufaransa kitabu chake. Malkia alivutiwa sana na kazi za awali za de Pizan mpaka akaamuru apatiwe nakala yake binafsi. Ufadhili huo wa kifalme ulimwezesha kuanzisha kampuni yake ya uchapishaji mjini Paris. Mila ya maandishi yaliyopambwa ilidumu kwa zaidi ya miaka 1000. Vitabu hivyo viliandikwa na watu binafsi au vikundi kwa matumizi mbalimbali kama misaada ya sala binafsi, vitabu vya ibada kanisani, vitabu vya masomo na hirizi za kulinda mtu vitani. Kati ya tofauti zote hizi, michoro ile midogo pembezoni ni dirisha la kipekee kuingia kwenye fikra za wasanii wa enzi za kati. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.